Mimi ameacha hiyo kwa nyumba. Fanya namna hivi. Wewe nipatie namba yako ya simu, mimi ataletea wewe kwa nyumba. Sawa? Mimi analetanga dawa hadi kwa nyumba, anapeleka bure. Mimi hapana pesa. Sawa? Sawa. Haya, mimi nipatie na wewe namba yako ya simu. 07 05. Mimi yako na sida yangu. Si shida mbaya. Mimi hapa nataka mambo yako. Ero hebu enda. Enda. Ero enda. Enda. Enda kabisa hapa nataka mambo yako. Fanya namna hivi. Ingia pale YouTube. Search Olu Kenya. OLU. Alafu weka space Kenya. Subscribe. Like. Watch hizo video. Alafu wacha comment. Na usisahau kushare. Ero mimi hapa nataka mambo yako. Enda kabisa mimi hapa nataka mambo yako kabisa.